Rais William Samoei Ruto kutua maeneo ya Kisii County wakiwa wameandamana na aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i. Karibu hichi ndicho kituo chako nambari moja cha Taifa Trends, zidi kupiga subscription. Siku ya leo ya Alhamisi, Rais William Samoei Ruto, naibu rais Rigathi Gachagua pamoja na aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i wanatazamiwa kuweza kutua maeneo ya Kisii County baada ya viongozi hao watatu serikalini kuweza kuelewana baada ya mzozo kuweza kuzuka siku za hivi karibuni. Rais Ruto anatazamiwa kuanzia ziara yake ya kikazi upande wa Sirunga ndani ya Nyamira County, ambapo anakuja kufungua nyumba ama anakuja kuanzisha nyumba za bei nafuu maarufu kama affordable housing, ambapo Nyamira County watakuja kupeana mashamba kuweza kujengwa nyumba hizo. Rais pia mnamo siku ya Ijumaa anatazamiwa kuweza kuelekea upande wa Kigogi kuweza kukagua miradi kadhaa kama vile kuweza kufungua barabara ya upande wa Kigogi, kisha kuanzia mwendo wa saa 5 aweza kufululiza moja kwa moja mpaka nyumbani kwake waziri wa elimu hapa nchini bwana Ezekiel Machogu kuweza kuongoza sherehe ya kuweza kumkaribisha nyumbani baada ya kuweza kupokea kazi serikalini. Siku hizo zote rais atakuwa analala upande wa Kisii State Lodge.